The Showbiz through Kangwana Media. Wengi wanasema kwamba showbiz ni mazungumzo. Wengine wanasema kwamba ni kumpatia mtu sifa. Lakini sijui wewe unajua ya kwamba showbiz ni nini? Lakini kumbuka ya kwamba yote 9 ya 10 hii leo ndani ya showbiz tunapiga gumzo kuhusu msanii ambaye anatoka kwenye taifa la 254 kwa maana ya taifa la Kenya. Kisha yupo pale Marekani, yani Minneapolis, Minnesota, anapiga ngoma kadha wa kadha, na tujui ya kwamba yeye inakuwaje anasafiri Marekani bado anaendelea kupiga mziki. Wajua kama unavyojua kwamba wasanii wengi wanapofika Marekani, wengi uweza kusahau kabisa vipawa vyao walivyokuwa navyo. Lakini sasa mbona uvunje gogo ambalo ulitumia kupitia kama daraja kwenye mto? Si swali langu, ila kwa wasanii wanaosafiri kuelekea Marekani au nchi za ugaibuni. Leo kwenye kipindi hiki tunazungumzia msanii Alibandra mwana Kendra. Najua wengi watauliza msanii yupi huyu. Lakini sasa tega sikio wewe mtazamaji, niweze kukujuza kama kawaida mengi zaidi kuhusu msanii huyu mbaye yupo pale Minneapolis, Minnesota, kutoka taifa la 254, yaani taifa la Kenya. Huyu alikuwa mwakilishi wadi, kumbuka kabisa eneo pale kwenye bunge la South Mugrango. Yani alikuwa mwakilishi wadi mwaka 2013 hadi 17. Lakini wewe wadhani ni rahisi mtu kupenda kuacha kazi hiyo? Wajua kazi ya uwakilishi wadi, unavyojua wengine wana pesa sana. Lakini sijui kama unaamini kwamba itakuwa rahisi mtu kuacha kazi hiyo kisha arudi kwenye sanaa pekee. Sinipe jawabu, ile kwa comment utanipa pale pale kama kawaida. Alibandra mwana Kendra anajulikana kama majina yake kamili, anajulikana kama Albert Oino. Na unavyomfahamu mtu ambaye amekuwa na kazi ama ameacha kazi uongozi kisha kurudi kwa sanaa, basi ujue ya kwamba yupenda talanta yake sana. Yani anapenda sanaa zaidi. Si unajua we mwenyewe pesa ambazo zinatokana kwenye kazi ile ya uwakilishi wodi ni pesa ambazo mtu hata wengi wanatamani sana kiti hicho. Najua hata 2022 inakuja, na basi wengi wanatamani sana wawe washindi. Albandra wimbo wake wa kwanza ambao upo kwenye mtandao wake kwa YouTube, yani mtandao wake wa YouTube ambao unajulikana kama Albandra mwana Kendra, ni wimbo wa Omwanji Sylvia, yani kwa Kiswahili nitasema ya kwamba Sylvia mpenzi Sylvia. Wimbo huo uliona buruda na aina yake kama kawa, na kwenye wimbo huo watu wanaonekana sana kuupenda wimbo huo, yani wanaupenda kwa kile kiasi ninachosema ya kwamba yani ni wimbo ambao kweli watu wanausifia sana. Kumbuka si wimbo wa hivi tu, ni wimbo ambao ni wa kwanza. Lakini ujue huo ndo wimbo ambao ulikuwa wa kwanza katika channel yake yenye ni ya YouTube ambayo ni Albandra mwana Kendra. Kisha baadaye Albandra ametoa ngoma zingine kadhaa sasa. Wajue baada ya ngoma ile yake mpenzi Sylvia kufanya vizuri, basi sasa akarudi pale kwenye studio akaingia tu na ngoma kadhaa. Basi amekuja na ngoma kadhaa. Kuna ngoma ambayo amepiga kabisa, yani ambayo inasema kwamba sitopinda tena. Alafu kuna ingine inaitwa Rehema. Kuna maisha ya mtu. Kuna ingine ya kwamba ni vijana jipangeni. Kuna ingine ya kwamba piga nduru, yani kura. Alafu kuna ingine mkombozi, yani omotoria. Kuna ingine ya kwamba uwezo wangu, na ngoma zaidi zingine yani kadhaa wa kadhaa pale kwenye mitandao. Lakini mwisho sasa kuna wimbo ambao unazidi kutrendi pale kwenye channel hiyo ya Albandra mwana Kendra kwenye YouTube. Na kichwa cha wimbo huo ni Nyakerario. Nyakerario ujue ni msichana kutoka pale county ya Kisii. Na kwenye wimbo huo Albandra anasema ama anasikika akisema ya kwamba hivi, ya kwamba mbona Nyakerari umeniachia pete? Na ujue pete yavaliwa wapi? Yavaliwa kutokana na hali ya wapenzi kupendana. Na vile vile labda kufanya harusi unaekewa ile pete.
Sasa tuseme ni nini kuhusu wimbo huu? Labda inaweza kuwa Nyakerari wameachana na Albandra. Lakini mimi sina jibu, wewe ndio utanipa jibu. Lakini tembelea channel yake Albandra Mwana Kendra uweze kutazama wimbo huo kisha unipe jawabu. Kama kawaida, ingekuwa ni wewe ungeachiwa pete, utakubali? Mwisho wa showbiz kama kawaida, yakumbuka kupitia Kangwana Media, mie ni Kangwana and the Boy. Hadi wakati mwingine.